Naam, haujambo mtazamaji wa Alshifaa Online TV. Ni tumaini langu kwamba uko salama popote ulipo. Nikukaribishe tena ikiwa ni siku nyingine murwa na kitambulisha kipindi kipya kinafahamika kama kipindi cha Mezani. Kipindi ambacho tutakuwa tunapata nafasi ya kufanya mazungumzo ya maisha, kwani tunaamini kwamba siku zote lazima tusome kwa watu ili tuweze kupambana. Na hiki kipindi naweza sema hususan kwa vijana wa kike na wa kiume ambao wanazidi kupambana ili kukamilisha ndoto zao. Na imani kwamba wengi tunasumbuka na kujiuliza ni njia zipi ambazo tutazitumia ili tuweze kufika pale ambapo wenzetu wameweza kufika. Nami Mezani leo nimeweza kukutana na brother Yusuf Lule. Na imani kwamba wengi tunamfahamu kama mkurugenzi wa shirika la Human Rights Agenda, kwa ufupi linafahamika kama shirika la Uria. Leo hatupo hapa kwa minajili ya kuzungumza masuala ya haki za kibinadamu, tuko hapa kwa minajili ya kuzungumza kuhusu mjadala mzima wa maisha. Je, brother Yusuf Lule pale alipofika alitumia njia zipi, akatumia vigezo gani mpaka akaweza kufika pale, tukimwona bado yuko katika umri wa ujana, ama tunaweza sema kwamba ile sura ama tabasamu za kwamba yoishi maisha mazuri inaonekana moja kwa moja. Kwa wale wengi wetu ambao tunazidi kupambana, wacha tuweze kuyasikia labda moja kwa moja kwa brother Uria. Naam, karibu sana ndugu yangu Yusuf Lule. Asante. Mimi moja kwa moja labda nikupatie nafasi uweze kujitambulisha, kuna wale ambao labda hawakufahamu. Leo wapate nafasi ya kukufahamu. Okay. Kwa majina naitwa Yusuf Lule Masefu. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la utetezi wa haki la Uria, Human Rights Agenda. Na nafurahi kuwa pata fursa ya kuweza kuwa interviewee wa kwanza katika kipindi hichi chako cha Mezani. Nafikiri ni kipindi ambacho ni kizuri zaidi na kitapatiana inspiration kwa vijana wengi na katika swala zima la maisha. Naam, brother Yusuf, mimi labda moja kwa moja kama ulivyotangulia na kukujuza pia wewe mtazamaji kwamba ni mara yangu ya kwanza, yeye ndo pioneer wa kipindi hiki, kwa hiyo nina imani kwamba utaweza kuyafahamu mengi. Brother Yusuf, nataka kuzungumza kidogo kuhusu ya maisha. Ndugu yetu kidogo umepiga hatua pale ulipo, si pale mimi nilipo, ama si pale ambapo kijana mwingine yupo. Labda tu kwa haraka haraka, umetumia strategy gani kufika pale ulipofika? Ni vizuri kama vijana wengine katika eneo letu wanatambua kwamba nimepiga hatua katika masuala ya kimaisha. Na ingawaje mimi mwenyewe kibinafsi naona bado sijafikia pale ambapo labda ningetaka kuwa. Lakini ni vizuri kama naweza pia kupeana inspiration kwa vijana wengine kwamba wanatamani kuchukua hatua zile ambazo labda mimi nimeweza kuchukua kufikia sasa. Lakini nafikiri la msingi zaidi ambalo ameweza kunitumia mara wakati wote ni kwamba consistency to purpose is very important. Kwamba sijui labda kwa consistency kwa Kiswahili utasema nini, lakini ni ile kwamba ukiwa na ndoto yako, yes, unapokuwa na jambo lako, basi usichoke kuhakikisha, usichoke na usiliache, lazima ile ndoto uifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mimi nataka kusema katika maisha yangu ya nyuma, mimi mwanzo nilisema ni msanii. Chimbuko langu nilianzia kufanya kazi ya usanii. Na nilikuwa nikifanya sarakasi ama uigizaji na mashirika ya kijamii kule Kwale, na nilifanya shughuli hiyo kwa muda mrefu sana. Na swala hili la uigizaji na kufanya kazi ya kijamii nilipatia motisha mwingi. Na niweza kunipatia confidence ya kuweza hata kusoma mbele ya watu, kuzungumza mbele za watu na kugundua pia ndoto zangu. Na nafikiri wakati tukifanya ile kazi ya jamii kuzunguka sehemu tofauti tofauti, nikapata kuona jinsi ambavyo watu wa mashinani, watu wa chini, vijana, wa mama na wazee wanaishi maisha ambayo si ya kuridhisha, ambayo ni shida. So nikasema kwamba ipo haja ya kutumia nafasi yangu ambayo niko nayo kama kijana kujaribu kutafuta mbinu ambazo zitasaidia ku advocate for better ways of living for the young people. So wakati fulani katika miaka yangu ya nyuma nikaweza pia kupigania kuwa mbunge wa kwanza wa the National Youth Parliament katika eneo bunge la Matugu. Kulikuwa na ile bunge la kitaifa ambalo lilikuwa linajulikana kama National Youth Parliament, ambalo lilikuwa na wabunge kutoka sehemu zote
na katika maeneo bunge yote ya Kenya no. na vile vile pia kulikuwa na speaker, just the normal structure ya bunge. Mm-hmm. So nikapata bahati kuweza kuchaguliwa kama mbunge wa kwanza wa vijana wa eneo la Machuga, na hiyo haikuwa nomination but election. Election, yes. Sababu kila kijana aliweza kukaa chini akasema sera zake, tukafanya campaign na tukachaguliwa kupitia mlolongo na nilipata kura nyingi zaidi. So nikaingia katika ile nafasi kama kiongozi wa vijana wa eneo la Machuga, na nilisave kwa muda. Nakumbuka pia wakati niliweza kusave hiyo opportunity nikaweza pia kuchaguliwa kama waziri wa masuala ya culture and heritage. Wakati huo nafasi hiyo ilikuwa imesimamiwa katika serikali ya kitaifa na Mheshimiwa Shakombe. So wakati huo ndio mimi niliweza kupata kuchaguliwa katika national government kama waziri wa vijana katika masuala ya culture and heritage, nikiwakilisha eneo zima la Pwani. Mm-hmm. So nikawa mbunge wa vijana ya wa Machuga na vile vile nikawa waziri katika ile executive ambayo ilikuwa imetengenezwa pale national level. So nafasi hii iliweza pia kunipatia mimi fursa ya kuweza kunetwork na kuexpose in different platforms nationally. Mm-hmm. So nikapata fursa moja, nikaenda katika kongamano la vijana la kitaifa kuhusiana na masuala ya haki za vijana. Yes. Tayari wakati huo iliambatana na yale mazungumzo ya kuhusu mageuzi ya katiba. So wakati tulikuwa tuna processes nyingi ambazo ili lead up to the 2010 constitutional review. Yes, yes. And then the promulgation ikafanyika 2010. So kabla miaka ya nyuma, kabla ile 2010, nilikuwa na fursa pia ya kuzunguka katika sehemu tofauti tofauti kufanya hamasa kuhusiana na masuala ya katiba. So nikapata kwenda Naivasha na vijana wengine kutoka nchi tofauti tofauti na pia Kenya kuenda kuzungumzia masuala ya katiba na vile vile masuala ya vijana kuhusiana na processes za kujenga katiba katika nchi yetu. Yes. So wakati nilikwenda kule, nilikwenda na kofia tatu. Mhm. Mwanzo kama mwakilishi wa vijana katika eneo bunge la Machuga. Mhm. Vile vile kama mwakilishi wa serikali ile ya vijana, kama waziri wa heritage and culture. Na vile vile kama mwakilishi wa vijana kutoka sehemu ya Kwale na pia Pwani vile vile. So tukapata fursa tukaweza kuzungumza, tukakutana na watu mingi kule. So katika mazungumzo yale ndio nilipata inspiration pia ya kufanya masuala ya haki za kinana. Nilikutana kule na watu kama Maina Kiai ambao walikuwa kule, Senator Irungu alikuwa naye kule katika mazungumzo, bado alikuwa kijana na tulikuwa katika mchakato mzima wa mageuzi ya masuala haya katika. So inspiration yangu kuingia katika masuala haya ilianzia mbali, inaweza kuivuta kutoka mbali. So baadaye nikapata fursa ya kuweza kufanya kazi kufanya kazi katika shirika la Kenya Human Rights Commission. Ambao Kenya Human Rights Commission waliweza kunipick from yale mazungumzo tulikuwa nayo kule. So yuko mwanadada mmoja pale alikuwa kitu Josephine. Yes. Ambao wakatizama kaona huyu kijana ako na potential. Yes. Anaweza kufanya hii kazi. Yes. Ya utetezi wa haki za binadamu, na tayari ni yeye mzungumzaji na mwakilishi bora wa vijana. Mm-hmm. So nikapata hiyo fursa, nikapatiwa mradi mmoja wa kufanya usimamizi wa pesa za umma. Wakati ule tulikuwa tunaangazia pesa za CDF. Mm-hmm. Pesa za LATIF, mm-hmm. pesa za HIV AIDS and constituency bursary funds. Mm-hmm. So tukawa hapa Mombasa, nikapatiwa na fursa nikiwa mfanyikazi wa Kenya Human Rights Commission, lakini nikiwa nimekuwa station katika afisi za Muhuri ambayo iko hapa Mombasa. So nikafanya kazi kwa muda wa kama miaka miwili. Mm-hmm. Alafu ile program ikawa imekwisha, nikapata fursa sasa kufanyia kazi Muhuri. So nikafanya kazi Muhuri kwa muda wa miaka mingi, so kupungua miaka 8-9 katika different levels. Mm-hmm. Lakini jambo moja ambalo nilijifunza nikiwa pale ni kwamba ni rahisi mtu kuweza kupanda ikiwa focus yako iko mzuri. Mm-hmm. Na discipline ni muhimu sana, kwa sababu kunao wengi ambao
nikiwa muhuri walipitia mikononi mwangu wengi ambao sasa hivi labda wana tajriba na positions tofauti tofauti hata labda kuniliko, lakini wengi walipitia mikononi mwangu kwa ajili ya ile discipline na respect ambayo nilikuwa nayo katika institution. So ile loyalty na respect ambayo nilikuwa nayo katika shirika ilinifanya nikaweza kupanda ngazi tofauti tofauti mpaka nikafikia almost the helm ya ile ngazi yenyewe ya shirika lile. Na wakati ule Muhuri ilikuwa ni shirika kubwa, maanake hakukuwa na mashirika mengine yoyote ya utetezi wa haki za kibinadamu. So katika safari yangu hii yote, nasema labda ni mambo matatu ambayo ni muhimu. Mwanzo lazima uwe na ndoto wewe mwenyewe na uamini ndoto yako. Kama mimi nataka kufanya kitu fulani, na mwanzo you must believe in that dream. Hiyo ni swala moja ambalo ni muhimu sana. So I have always believed in my dreams, kwamba it's possible. Na hata leo mimi naamini kwamba hakuna chochote ambacho hakiwezekani ikiwa umeshatia nia na umetia ari kwamba hili naweza kulifanya. Ya pili, lazima pia uweze kupata support ya wazazi. Ndiyo. Mimi nitakueleza kwamba wakati nikiwa mwigizaji ama nikifanya ile kazi ya community, support kubwa ambayo nilipata na mpaka leo napata hiyo support kutoka kwa mama mzazi. Naam. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunakwenda kufanya performances in different places. Lakini ile support ambayo nilikuwa napata kutoka kwa mzazi, kila wakati ilikuwa inaonyesha kwamba mambo ambayo unafanya si mambo ambayo ni maovu, na mambo ambayo unafanya ni mambo ambayo ya kujenga. So mama anakupatia nguvu. Naam. Mama alikuwa anahakikisha kwamba every item ambayo hata kama ni skit ndogo tunafanya, she will always find time, lazima aje kuangalia nini nafanya. Na hata wakati nikifanya ile kura na kwenda kusimamia ile nafasi ya mbunge wa vijana wa Matuga, alikuwepo na alinipatia full support mpaka nikaongea. So wazazi ni muhimu. Unaweza kuwa huna wazazi, lakini una ndugu na marafiki. Everyone needs that support. Ile support ni kupatia kuonyesha kwamba you're on the right track, you're doing the right thing. Because mwanadamu kawaida hisia zake mara nyingine anaweza kufanya mambo lakini akawa anajishuku kwamba labda hii sio njia ya sawa. So unahitaji watu mara zote ambao watakuwa na kukupatia msukumo na kukwambia you're on the right track na hilo ambalo unafanya ni sawa. Na la tatu, nafikiri ni ile consistency kama nilivyotangulia kuzungumza. Ukiwa na ndoto yako, you must be consistent, usichoke. Utaanguka mara nyingi katika safari, utazama, watu watakucheka, watu watakwambia hivi. Lakini unapoamini kwamba hii ndoto ni ndoto ambayo ni sawa, usiache hii. Lazima uweze kuifuata mpaka mwisho na utaona mafanikio. Na labda la nne la kumalizia ni discipline. Self-discipline. Watu wengi mimi huniuliza, Lule wewe ulewi? Lule wewe hatujakuona kwenda clubs, hatujakuona wapi, hatujakuona wapi? Lakini nawaambia mimi mwanzo marafiki zangu wengi ukiwatizama, labda ni watu wanatumia vileo, wanafanya mambo mengi tofauti tofauti. Na mimi mwenyewe kibinafsi nimejizuia kutokana na mambo hayo kwa sababu naamini kwamba nikijiingiza katika mambo yale, ile ndoto yangu ambayo nafuata na naiaminia itaweza kupotea. Kwa hivyo kuna mambo mshawasha mingi katika jamii ambayo lazima wewe mwenyewe kibinafsi uweze kujiepusha nayo. Unaweza kuwa mlevi ndio, lakini bado ukaweza kupata watu kwa tofauti. Lakini kibinafsi nikaamini kwamba iwapo nitaingilia masuala ya ulevi au mihadharati nitapotea. Nitapotea kwa sababu naamini nikiingilia jambo huwa naliingilia kiundani. So nikiingilia mihadharati ama tembo ama mambo kama yale, nitaingilia ndani na ile ndoto yangu itapotea. Naam, mtazamaji, na imani mpaka kufikia pale umeweza kujifunza kutoka kwa brother Lule, na imani kwamba ni safari moja nzito ambayo aliweza kuipitia, lakini bado ameweza kuchukua nafasi yake kukuonyesha ni jinsi gani alikuwa anapambania ndoto yake. Na kikubwa zaidi ambacho ameweza kukiweka wazi ni kwamba katika maisha lazima uwe na purpose, na unapokuwa na lile lengo katika maisha, nasemekana kwamba usichoke, lifanye mara kwa mara, kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo litakutoa pale ulipo na kufikisha mahali kwingine. Tumeona safari yake venye ambavyo imepita, na pia akahusia sana swala la wazazi, ambalo ni jambo la kweli. Unapokuwa na support ya mzazi ama guardian, ni kitu kimoja ambacho kinakupa nguvu, kwa sababu nina imani kwamba wewe kama kijana, wewe kama mtoto, kama hakuna nyuma, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya peke yako. Niposa Waswahili wakasema kwamba siku zote kidole kimoja, hata siku moja hakitowahi vunja chawa. Lakini mnapokuwa watu wengi, mzazi anapokuwa pale nyuma, believe me,
pale ambapo ulikuwa unapaona pazito patakuwa rahisi. Labda tukimalizia brother Lule, kuna kijana pale anatamani kuwa kama wewe ama zaidi ya wewe, lakini anaona kana kwamba amechanganyikiwa. Una kipi cha kumuhusia ili aendelee kupambania ndoto zake? Kwa sababu na imani kuna vijana wengi pale nje wameteteleka na mambo mengi, wamepatwa na mshawasha kwenye jamii, wamehama pale ambapo wapo wakaenda maeneo mengine. Una lipi la kumwambia ili apate nguvu ya kupigania ndoto zake? Mwanzo mimi nasema nyakati ziko tofauti. Nyakati ambazo tuko nazo sasa ni nyakati ambazo ziko very challenging. Yes. Wakati wa nyuma wasomi labda hawakuwa wengi sana, walikuwa kidogo, kwa mtu anaonekana una bachelor's degree ama kuna masters. Watu wanakutizama na kuona kwamba wewe uko mbele sana. Nyakati hizi za sasa vijana wengi wamesoma na wamejisukuma mbele. Kwa hivyo ni nyakati ambazo zinahitaji watu wawe more competitive. Yes. Na wahakikishe kwamba wanajisukuma wao wenyewe. La msingi zaidi ni kutokata tamaa. Vijana lazima wajisukume na wasikate tamaa katika maisha. Jambo ambalo mimi naliona kwa sasa hivi ni kwamba kuna msisimko mpya katika katika jamii yetu, mahususi katika ile generation ya vijana. Mimi naona kwamba generation hii ambayo tuko nayo ya vijana ndio itaweza kushape hata asasi za isukua za serikali. Yeah. Itaweza kushape future ya eneo letu la Pwani. Na itaweza kushape destiny ya kila kitu katika eneo letu. Kwa hivyo kijana yule ambaye yuko pale nje ambaye anatizama na kipindi hichi, nataka kumrai kwamba ni muhimu sana aweze kuwa na purpose yeye mwenyewe, aweze kuwa na maono, asikate tamaa. Katika maisha kuna changamoto tofauti. Leo utakuwa chini, lakini ukiendelea kuwa consistent katika mambo ambayo umelenga kufanya, basi unaweza kufaulu na unaweza kuwafikia zile ndoto ambazo uko nazo. Na msingi zaidi, kama bado hujaweza kupata ndoto na kuelewa ndoto yako na maono yako ni gani, tafuta mentor. Tafuta watu ambao watakuexpose, utakaa na wao, wataweza kukuongoza ili uweze kufanya nini, ili uweze kujitambua na kujidiscover wewe mwenyewe. Mwisho kabisa ni kwamba lazima tuheshimu wazazi, na lazima wazazi tuwe karibu nao, kwa sababu wazazi ndio wanatupatia mwongozo mzuri zaidi katika maisha. Kama si wazazi ambao tuko nao, basi hatuwezi kufika mahali pote. Lazima tupate blessing kwa parents ambao tuko nao. Labda hiyo ndio advice ambayo nataka kupeana. Mtazamaji, mdogo wangu, mkubwa wangu, na imani kwamba kufikia sasa umeweza kutambua japo uchache wa siri za mafanikio ya brother Lule. Kikubwa amezidi kukuhusia kwamba uwe karibu sana na mzazi wako, kwa sababu unamhitaji zaidi mtu mwingine. Unapomheshimu, anapokupatia baraka, basi hata unapopambana inakuwa ni rahisi zaidi wewe kufaulu katika maisha yako. Mimi siku zote naamini kile unachokifikiria ndicho kinachokutokea. Unapofikiria mafanikio katika maisha yako, believe me, basi njia itapatikana pale. Mimi nakukumbusha tu kwamba ilikuwa ni kipindi cha Mezani. Mimi kama nahodha, jina langu tasalia kwa Ramadhan Abdalla. Hii ni meza ambayo tupo kwa minajili ya kuzungumza kuhusu maisha, tujifunze nasi kwa wenzetu ambao tayari washapiga hatua, ili tunapopambania ndoto zetu tujue ni wapi tunakanyaga na ni wapi ambapo hatutoingia, ili tuweze kuyapata mafanikio ambayo yatajenga hatua kubwa kwenye maisha yetu. Mimi nakutakia siku njema. Masalamu, tuonane wakati mwingine.